وحامانتا مغالا دا مانديرا سو غاري وفديو هغامينا يي وزيركا وزارة دا ريمها قدها يمامولكا قران دالكا كيدوري كندكي وحانا سفر كي سكوهلين يي سراكيلو كميديا هاي كوحوغينكا تليها قودي بوليسكا نور غابو وزيركا يمسوليين تكاليلا سعوتي اياو غهرين بوغضي حدكا كينيا يي سوماليا او ايو تغين اندا اندين كيدوري كندكي او كولان لقا تيسراكيشا امان كا اسمامول كمانديرا يا بلشادا قيبه ذكالي ايا كهدلي حالة دا امان كمانديرا يا سيدي لوغا هرتاقي لها فلال كامني دارو اي كدعا اسمامول كا وحاونا عرباوي ان عيدمو ديرا دهلو سوكرين دونو ديگانا دا اسمامول كا تساعدياننا والينا وسلاما نمافسا وسالكاري sisi tutawapatia support ile inahitajika ya kuhakikisha operationi ya ambayo ya kufurusha magaidi imefaulu. Tutapeana askari wa ziada wengine ambao tutaongeza wasaidiane na wale wako. Already nimepewa orodha ya ile sub counties ambayo inahitaji kuongezewa askari wa polisi wa ziada, National Police Reserves, tuongeze hapa, washirikiane na officers wa kawaida, washirikiane na security team, washirikiane na kila kiongozi hapa ili tuangamize mambo ya wakora na magaidi kutoka nchi jirani. Na hata kama kuna wao ambao ni wakora na magaidi wetu hapa, hata hao tufurushe kwa sababu adui ni adui. Sijui kama tunasikizana. وزيركا وزارة دا عرمها قدها يمامولكا قران دالكا كيدوري كندكي ايا شاقي ان حدكا كينيا يا سوماليا اوحرنا وحكا بذن طوانسانو اسلامركان دولدها كينيا يا سوماليا يهدى كشاقين ايان سيدي ديبلو غفوري لها سوهدين تاو دحيسا لبادة دال وحاونا تلمامي ان لو بلوت كدب وديب اصول لابان دونو سي حدكا لو فرو لنجوا هابا مباكا ويتو مكو مفونغوا kwa muda zaidi ya miaka 10. Our border with Somalia has been closed for a period of about 10 years. Sisi kama serikali ya Kenya tukishirikiana na serikali jirani ya nchi ya Somalia tumesikizana ya kwamba ni vizuri kuwe na mahali maalum na halali, mahali watu wanaweza vuka mpaka ili kuwe na biashara ambayo itakuza hii town yetu ya Mandera na pia Bulahawa katika pande ile ingine ya Somalia. Nimesema ya kwamba nimeagiza maofisa wetu ambao wako hapa, team yetu ya security ambayo inaongozwa na county commissioner, vile vile washirikiane na vitengo vyote vya serikali ambavyo viko hapa ikiwemo idara ya uhamiaji, idara ya ushuru ama KRA, vitengo hivyo vyote waketi waone ni kazi gani ya ujenzi ambayo inahitajika kufanyika hapa boda, kwa sababu nyumba zingine haziko katika hali nzuri. Waniletee michoro na ile kazi ambayo inatakikana kufanya na pesa hiyo ile ambayo inatakikana, na waniletee hiyo ripoti wiki moja kutoka leo ili tuanze kazi ya kurekebisha hapa boda. Na hivi karibuni baada ya mwezi moja, mwezi mbili, nikuje hapa tufungue hii boda yetu. Boda ikifunguliwa, uchumi wetu utakuwa hapa. Wasomali ni watu wa bidii, ni watu ya biashara, ni watu ya kutafutia mali. Wazee, vijana, wamama, Wasomali ni watu wa bidii. Mkipatiwa njia, hamutakuwa mnaomba mtu chochote, mtajitengenezea mali yenu. Na hata hii shida kidogo kidogo zitaisha. Sikastaba haa haate wazirka iyo wafdigisa ya usi amba baxay magalada taakaba ee galbeet ka ismaamulka Mandera. Abdi Qafar Umar Ibrahim, Abdi Qafar Habi, warbaahinta ista ismaamulka Mandera.